inatoka eneo hii, nafasi nzuri ya kuingia katika elimu ya walimu ili tupate walimu wengi ambao wanatoka hapa Northeast. Tunasema Mabuta hapa hii mbona na mfuko mingi zaidi hapa inaweza kuwa uchumi yetu. Kwa upande ya mfuko, tunataka KDF iwe inanunua ng'ombe na nyama kutoka hapa. Tunataka kujenga kichinjio nzuri pande hii ili nyama mingi inatoka hapa inaenda Nairobi. Sawa. Zingine zinachukuliwa na ndege inaenda mpaka kule Saudi. Kama Dubai. Ni sawa sawa. Kwani itaweza kuinua uchumi ya wakazi wa hapa. Hii ni sababu mimi nimesema nataka kuanza safari mpya. Na vijana. Yes. Vijana. Yes.